Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika ule wasaa wa kurekebishana na kusaidia ndani ya majumba yetu, ambapo wiki iliyopita wakati Lulu alikuwa ni mpenzi mtazamaji, tulizungumza mengi na Miriam wa Migomba na Bi Msafwari wa kaunti ya Mombasa, na ikafika mahali tukasalia kwenye lugha ya wanandoa, lugha ya mapenzi kwa wanandoa, kwamba kama wanandoa watakuwa makini na lugha hiyo, basi huenda tukapiga hatua kubwa sana na ndoa zikaimarika bila kuwa na matatizo ya aina yoyote. Kuna wengi wanazungumza hapa, ni kabla tuwakaribishe Bi Msafwari na Miriam. Abdulrahman hapa anasema kuna shortage ya wanaume, kwa hiyo dada zetu, mama zetu, kishika shika kwa mikono miwili, kuwa mpole, mheshimu, mridhie, mbembeleze, kuwa mwaminifu, makinika, kuwa mtaratibu, na pia vile vile umpe full dose. Na wewe mume ukifanyiwa hivyo, tulia na utekeleze wajibu wako ipasavyo, na hapo itakuwa ndio lugha nzuri na tamu kwa wanandoa. Alafu Shambi kutoka Mabeya anasema ukiona mke akichekeshwa na jokes za bwanake, jua kuna wageni kwa hiyo nyumba. Wengine sio lugha, zingine ni kugereshana. Naficha aibu. Kuna mmoja hapa anasema mambo Rashid na Lulu, ni Jewish kutoka Lugulu. Sisi huku kwetu ukisikia tu oya kam, jua ni mke ama mume anaitwa. Sema kitu. Lakini kuna mengi ambayo bibi akifanya, ima ni usiku ama mchana, je, anakuambia kitu gani? Ama bwana. Ama bwana akifanya mchana ama usiku, anakuambia kitu gani? Miriam wa Migomba, tulipoachia ndipo tunapoanzia. Unajua Rashid pamoja na Lulu, mimi nilikuwa nazungumza kwamba hizi lugha zinapaswa kulindwa kwa wanandoa, baina ya mwanamke, baina ya mwanaume. Lugha hizi ni lugha gani? Kwanza sasa hivi walioa na walioolewa. Aliyeolewa ni kama jagi ambalo la kuchemshia maji. Ukilitoa kwenye kabati ukalichemsha maji ukaliweka pale, kama litaingia mende, kama litaingia tandabui, kama litaingia nini, alina haja. Ndio walioolewa sasa hivi wengi. Na aliyeoa, na hata aliyeoa sasa hivi ni wengi. Lakini tunarudi, lugha ipi inapaswa kutumika kwa mke na mume ili kulinda ndoa? Kwanza kabisa, hiki kinywa kinapaswa kutamka maneno gani? Maneno ambayo anapaswa kutamka kwa mume, ni yale ni maneno ambayo ya kimahaba. Unajua kabisa kwamba mume wangu sasa hivi ametoka, napaswa kutumia lugha gani? Mume wangu sasa hivi amerudi, napaswa kutumia lugha gani? Lugha hii ambayo unapaswa kuitumia wewe. Kwanza, mimi siku zote huwa nazungumza Rashid, wanawake tuna sauti 21. Ukijua kucheza na hizi sauti 21, wallahi naamini ndoa hazitotetereka. Awe ana pesa mume, awe hana pesa. Awe ana pesa mume, awe hana pesa. Sababu sisi baadhi ya wanawake, mwanaume akiwa na pesa tuna sauti nzuri. Mwanaume akiwa hana pesa, sauti sisi si nzuri. Na ugomvi tunautafuta hapo hapo. Na mume vile vile, kwamba leo hii ukimuona mke wako amekuridhisha, ndipo utamwona mwanaume siku hiyo ataonesha mapenzi. Lakini kama hajaridhishwa na chochote na mke, basi na sauti pia inabadilika. Hata wanaume pia wana sauti nzuri. Na sauti hizi tunapaswa kuzitumia muda gani? Tunapaswa kuzitumia muda wote, wakati wowote, saa yoyote, katika unyenyekevu wa kujua kwamba leo mimi nimeolewa, natakiwa nimuulize mume wangu kwamba utakula saa ngapi, utakoga saa ngapi, utatoka hapo je ni kuandalie kitu gani, lakini kwa sauti ya kimahaba. Sema kitu, tutakuja utuambie ni sauti ya aina gani. Bi Msafwari, tuje kwako kabla turudi tuambie sauti za kimahaba ni sauti zipi. Amesema ni 21. Atuzungumzie hata kama 11. Lakini kwanza tuende kwa Bi Msafwari. Ile ninachokielewa ni kwamba lazima mwanamke uwe na sauti ya ile ya mahaba, ni ile sauti ya kunyenyekea. Mwanamke ni lazima unyenyekee. Na pale yule bwana amesema kwamba wanaume ni wachache, hivyo basi mwanamke anapompata mwanamke anafaa, mwanamke anapompata mwanamume anafaa amheshimu na ajaribu kufanya kila kitu awezavyo kuona kwamba amemweka huyu bwana kwenye nyumba. Na nasema hivi, watu wakiwa nyumbani si vizuri kuwa na mashindano, yani huyu anaongea na huyu anaongea. Mmoja anapojiteremsha chini, unakuta kwamba maisha yanakuwa mazuri. Na bado nitazidi kusema kwamba mwanamke, kwa sababu yeye ndio shingo na mume ni kichwa, huyu mwanamke anafaa amonyeshe mume mapenzi, na wakati wa kuongea uwe unaongea na sauti ya unyenyekevu. Hebu tuangalie sasa, waweza kupiga hodi nyumbani kwa mtu ukakuta watu wako ndani ya nyumba wanaongea mke na mume, utafikiri ni vita.
hata hutaelewa mke ni upi ama mume ni upi. Kwa kweli mwanamke ukijua kwamba wewe ni mke wa yule bwana, hata kama ulisoma ukafika wapi, ulisema yes I do. Na kama ulitamka hilo neno, unaelewa kwamba lazima uelewe kwamba yule ni baba, na uwe na sauti ile ambayo inaweza kumfanya yule bwana atulie. Na nasema sauti ya kumfanya mume atulie, unaongea kama vile kwa mfano mtu ukiwa mgonjwa ukiitwa, sauti huwa iko namna gani? Kama ile ndio sauti utaitumia ndani ya nyumba, utakuta kwamba yule bwana utamtuliza, maana kuna sauti ile ambayo unaongea naye na ni sauti ya kinyonge. Lakini kama ni mashindano ya kujibizana, naona kwamba hayo si mapenzi. Kwa hivyo ile sauti pia inamtayarisha. Na nataka kukuambia wale watu wa zamani, alikuwa huyu mama akielewa kwamba huyu baba, ama huyu baba akijua kwamba leo nitaenda kwa huyu mke wangu, anakuambia tengeza kitanda mapema. Utakuwa unaelewa umepatiwa lugha gani. Kwa hivyo ukiambiwa na mume wako hivyo, unajua leo mume ameniambia hivi, ni kitu gani kinatakikana. Kwa hivyo kwa upande huo unajua kwamba kama ni chakula gani mwanamume anachokipendelea, mume wako unajua anapenda chakula gani. Unakitayarisha kwa mapema, unamwandalia, akiingia unajua vile kumpokea, vile ya kumwekea maji yake ya kuoga, ukijua kwamba uliambiwa utengeze kitanda na mapema. Kwa hivyo nasema kwamba kila wakati ikiwa tunataka nyumba iendelee kuwa ni nyumba ile ambayo ni ya mapenzi, jambo la kwanza, tusipomtanguliza Mungu katika nyumba, unakuta mambo ni ya bure. Kwa hivyo tumtangulize Mungu katika kila jambo, hata sauti Mwenyezi Mungu atazitengeza. Mhm. Miriam, utamueleshaje mume wako apate kuelewa hiyo lugha ambayo unataka kumwambia bila ya kutamka? Manake sio wote ambao wanaelewa. Sasa Lulu, naomba kwanza kabla sijajibu hilo swali, naomba nizungumze na mwanamke ama mwanaume. Ulikubali kumuoa mke wako kwa sababu, na ulikubali kuolewa na huyo mume wako kwa sababu. Tukisema uchukue ukusanye kasoro za mwanaume, haki ya Mungu, nyumba hata miezi mitatu amka, kwa sababu muda wote itakuwa inatumika kasoro. Lakini nikirejea kipengele cha pili, mwanamke unayeniangalia ama mwanaume unayeniangalia leo hii, ili umuone mke wako ni mzuri, lazima uweke mema yake kwenye kichwa aliyokufanyia, usiweke mabaya yake. Na mwanaume na mwanamke, ili umuone mume wako ni mzuri, usiweke mabaya yake anayokufanyia, tengeneza mema yake. Kwa sababu ukisema leo katengeneza mabaya, hata kama utaamua kutoka nje ya ndoa, hata yule ana mabaya yake, hatakuwa na mema yake. Lakini huyu aliyekuwa ndani ndio mtu mzuri ambaye leo hii ukimtengeneza kasoro, amini ninachokwambia, hautomuona mzuri. Sasa naomba nirudi kujibu swali lako. Ni jinsi gani mwanaume ama mwanamke unaweza ukatumia lugha? Ndio maana nikaanza kuzungumza hayo mawili ili nije kuzungumza sauti ya mahaba kwa mwanaume, kwa mwanamke haitoweza kutoka kama umeweka chuki moyoni. Kwa sababu kila ukimwangalia utamwona kama tairi ya gari. Kila ukimwangalia unaweza ukasema hili nililiolea nini na juta, ama hili mimi niliolewa nalo hili nini na juta. Kumbe mwanaume huyu mmoja mfupi, unajua ni kasoro hiyo. Kumbe huyu mwanaume mmoja mfupi, afu nilimwona kama mwanamke ana shepu, kumbe shepu yenyewe kama ubao wa kuzikiwa, kwa sababu umemweka kwenye kasoro. Lakini ili haya mawili niliyozungumza, ili umuone mwanaume wako ni mzuri, kama ni mfupi ukamwona mrefu, na kama ni mrefu ukamwona bonge la mwanaume, na kama ni mwanamke ni membamba, hata kama ana miguu fito za genge, uwe kasoro hiyo utoiona kwa sababu ana nguo ndefu. Lakini mwisho wa siku, hata kama huku nyuma ana ubao wa kuzikiwa, hutoona, kwa sababu ukimwangalia reception inalipa na ana sauti nzuri. Sasa nataka niseme kuhusu na wanawake ambao leo hii unaniangalia, umemweka mume wako kasoro mpaka ndani ya nyumba, nyumba haikaliki, hailiki, haiviki. Ukimwangalia unasema mume wangu ana manyoya mwili mzima kama simba, lakini mwanzo ulikuwa ukiona mazuri. Sasa vua hicho kitu, lakini mwisho wa siku msogeze mume wako karibu, unazungumza naye tu, mume wako sauti ya leo ni kuandalie nini, haitoshi. Kwa sababu watu wanaona wakishazaa wanajua hawawezi kuzungumza sauti ya mahaba. Sauti za mahaba zipo. Ukitoka pale mume wako karudi, usimweke zile kasoro mbele, ukamwangalia utasema huyu mdomo kama kapigwa na rababendi. Hakuna.
Toa hiyo kasoro, ndo mume wako alikuwa na toka mwanzo alikuwa na mdomo mbaya. Sema tu kwa sababu ulikuwa ukimpenda, huwezi kuona hiyo kasoro ya mdomo. Lakini anaporudi mume wako unampokea vizuri. Na ndio maana tunatakiwa tukae chini tujitathmini katika kugombana, nani mgomvi? Ni mimi mwanamke ama ni mwanaume? Na kama ni mwanaume wangu nitajua namna kuzungumza naye. Sitazungumza karudi tu basi pale pale, jana tuligombana uliniuzi ulinikera, kumbe inawezekana huko anagombana na bosi wake. Lakini huko tena akija anagombana na mtu, ugomvi unaoacha, mnaamua, mnatoka pale, utakula, utafanya nini? Sauti inabadilika. Sauti 21 labda nizungumze kidogo kwa uchache. Karudi. Salamu alaikum mama. Sasa salamu alaikum, umeshavaa na jinsi suruali huko mpaka umeikamata. Salamu alaikum, habari za kazi, nategemea sauti yako mwenyewe, unategemea mnasalimianaje. Lakini salamu alaikum, habari za saizi mama, pole na majukumu ya kazi. Ukitoka pale, kutoka hapo na mama utakula, utakwenda kuoga. Ama mume atajibu, lakini unapozungumza, unatafuta vazi lako, hilo hilo huo wa mwili aliyokupenda nao, huo huo, lakini umeweka kwenye vazi. Unatoka pale mume atakujibu, nitakula ama atakwenda kukoga. Mimi nataka niboreshe ndoa za watu huko. Sitaki kuharibu ndoa za watu. Kwa sababu raha ya ndoa sio kila baada ya miezi mitatu watu 100 wameachana. Baada ya miezi mitatu watu 100 wameachana. Na ndio maana nikazungumza kwamba ni lazima ujitathmini mwanamke mwanaume. Unatoka pale unaingia ndani, mume wangu kesi pale chumbani hakuna. Nazungumza maneno aliyozungumza Bi Msafwari. Kitanda kishatandikwa, kesi ya nini tena? Kesi mnamaliza siku nyingine. Tena mmekaa sebeni ama mmekaa barazani mnakwenda kuzungumza kesi. Na ndio maana hata Jumamosi, Jumapili huwa zinatengwa kwa ajili ya usafi. Usafi huu wa bwana, usafi huu wa mke. Na pale kwenye usafi huwezi kusema kesi. No. Pale kwenye usafi msifie mumeo. Mume wangu unakumbuka katikati nilipokupata? Ulikuwa mwembamba, nakwambia seli bora una nyama. Zamani ulikuwa kama mzee kesi. Mmetaniana. Usafi unakwenda wa mke na mume. Na ndio raha ya mahaba. Lakini si wadada sasa hivi, si wakaka sasa hivi wanaoana, hawapei mafunzo. Bi Msafwari. Wewe tuingie. Naam. Umeishi kuona mengi, tuongezee busara na wewe. Ah, busara hivyo hivyo inavyozungumzwa ndio hivyo hivyo. Kule katika sauti nzuri ya kumpokea bwana, bwana mwenyewe atakapoona vile atatulia. Lakini Rashid, pia kuna wanaume wengine. Ukienda kumpokea hata kama alikuwa anabeba gazeta anapita nalo. Yaani mtu anaingia amenuna mpaka hata ukienda kumpokea atakupiga na lile gazeti. Sasa pia inategemea. Manake, kwa sababu haya mapenzi ni mpaka na. Nasema manake hajazoea. Ile itakuwa ni jambo geni. Sasa angalia mami Lulu kwa mfano hao wanaokwenda kwa mafundisho wakina mama. Hii mkutano ya couples mnazungumza nao. Unawasikia wakisema mimi mume wangu hata nikaenda kumpokea ananipiga na gazeti na anapita. Sasa wakati mwingine pia na wanaume waelewe kwamba kama mwenzako anakwenda kukupokea na we pia tulia upokewe. Hata kama uko na zile, unajua kuna vitu vingine navyo, unaenda na hasira, umetoka kazini umenuna. Sasa ukifika nyumbani hata mtu anakuogopa. Jamani, haya matatizo kila mtu anayo. Hebu wakati mwingine uso upatie ile sura tu, yani umeingia kwa nyumba uwasikize yule mama na wale watoto. Lakini ukiingia kwa ile sura ya ukali mtu atashindwa. Kwa sababu nataka kukuambia kwamba kuna wengine hawashikiki. Kwa hivyo mababa waelewe kwamba kama ni haya mapenzi mimi ninapokonyesha na wewe pia unionyeshe, lakini si kwamba mimi nitakupokea kwa uzuri naongea na wewe kwa sauti na wewe unanipigia kelele. Kuna wanaume hata ndani ya nyumba akiingia watoto wanatoka kwa sababu wanamuogopa katika ile sura ambayo ameivaa ya ukali. Kwa hivyo ningependa kuambia mababa mnaonisikiza, ikiwa mke wako amekonyesha mapenzi na wewe pia muonyeshe. Na hata kama pia kazini kuna mambo madogo madogo, zile stress usiende nazo nyumbani, jaribu tu kutengeza uso. Zamani watu wanapokuwa wanagombana mke na mume, mtu anapopiga hodi mgeni, wale watu watakukaribisha hutajua kama wamegombana. Na yule mgeni anapotoka anakuambia tuliachia wapi? Turudie. Hata yule mgeni hataelewa kama tulikuwa tumekosana. Lakini kwa wakati huu wa sasa unagombana na mume, wataka kila mtu aelewe, majirani wote waelewe. Jamani, hata mkigombana ficha hata kwa wale watoto na wale wageni wako karibu nawe, ili kusiweleweke kama kuna shida ndani ya nyumba. Na baba, unapoingia tia uso wa sura nzuri kidogo tu angalau, ili yule mke naye anapokuongesha mapenzi mwe nyote mko sawa, ama uwe na wewe pia unajibu vile vitendo ambavyo unavomoesha unavoonyeshwa na mke wako.
Na Miriam, kwa kumalizia, tunafikiri kwamba wiki iliyopita tuambia kwamba kuna zile ishara za kwamba kama unampokea, unapokuwa, unapokelewa ama anavyoingia zinakuambia. Kitumalizie na hapo, labda pengine ni zipi kwa kifupi? Tujifunze. Unajua jicho, nikikuangalia jicho lina ujumbe. Ishara ambayo kuangalia tu jicho lina ujumbe. Jicho linazungumza. Rashid, mimi nikimwangalia wa kwangu anajua mimi nimechukia hivi. Nikimwangalia jicho linapeleka kabisa salamu kwamba mimi leo wewe mimi nakuhitaji. Lakini tukiachilia jicho, hata mdomo pia unaweza ukazungumza, ukajua mimi nimepaka kama tuko pamoja lipstick napaka ya nini. Lakini ukinikuta nimepaka lipstick, elewa kabisa kwamba mimi leo nakuhitaji. Lakini tuachilie hayo, utajua kabisa aina yangu ya mavazi niliyokuwa nayo. Watoto watalala mapema. Nikiwa na ugomvi utajua leo nina ugomvi. Nikiwa sina ugomvi utajua leo huyu hana ugomvi. Unajua kabisa kwamba huyu anahitaji haki yake. Lakini kuna watu, nazungumzia baadhi ya wanaume, hawajapewa hayo mafunzo. Kwa hiyo naye inakuwa si rahisi kuweza kugundua. Na ndio maana nataka kurudia tena na tena na tena, ili kutengeneza kizazi kilichokuwa bora na kilichokuwa kizuri, ambacho kikiingia katika ndoa, kwamba mwanaume afurahie matunda yake ya ndoa na mke afurahie matunda yake ya ndoa, kuna elimu inahitajika itolewe. Nilizungumza siku moja, kuna kijana anapewa kwa elimu primary, anakwenda sekondari, anakwenda chuo, lakini pia anapaswa kuandaliwa baada ya miaka mitano yeye anakwenda kuwa baba. Kule ndani anatakiwa aweje akiwa baba? Akimkuta mke yukoje? Lakini pia turejee Rashid na Lugha. Mimi sipendi kuona watu wanaachana mke na mume, alafu watoto wanateseka, ama hawajazaa watoto wanateseka, lakini wanapaswa kukaa chini wao wenyewe kama wenyewe kujitathmini kwamba nani hapa mkosefu, mke ama mume. Na kile mwisho wa siku wakae pamoja waongee. Wasiyapeleke ugomvi wao kwenye familia pia. Kuna watu sasa hivi wakigombana kidogo kwa mama mkwe, mwanamke akigombana kidogo kaenda kwa mama mkwe kwenda kusema kesi. Wakati mwingine hata mama mkwe unakwenda kumtembelea, anahisi mwanangu anakuja kusema kesi, kumbe umekwenda kumtembelea mama mkwe. Mambo mengine maliza mwenyewe ndani ya nyumba yako. Inawezekana hata kwenye kuolewa hapo uliolewa kwa bahati mbaya tu. Mfano, inawezekana kwa Rashid nitaka niolewe mimi Mariam, lakini mimi kura yangu ya veto ilishindikana, ukaolewa wewe Lulu, unakwenda kila siku kesi. Lakini kumbe mama mkwe hakupendi, ananipenda mimi Mariam, lakini hana namna. Na unapopeleka kesi, mama mkwe anasema afadhali, afadhali, sasa hivi wataachana, sasa hivi wataachana. Mwisho wa siku unakweli mnaachana. Mariam naingia na fika atama. Wanawake mna tabia za kupeleka kesi kwenye familia ya mume, mkome. Kweli tuongera. Na baadhi ya wanaume pia mnapaswa kujirekebisha. Mke wako akikuonesha sura inapoongea kimahaba, yani kuna wanaume pia ukweli kama askari wa motoni, unajuta kwa nini niliolewa na huyu mwanaume. Kuna wanaume hawana maana, kuna wanaume hawako romantic kabisa. Tuongea ukweli. Alichokula Bi Msafwari, mwanamke atajitahidi, atapaka hina, atajichora, atapaka rangi, ataenda kusuka, lakini hakuna mwanaume. Kuna wanaume hawako romantic, yani utazani askari wa motoni, muda wote wanamsubiri, wanasubiri maiti iwe mzuri. Imekugusa. Akiusiwa na bosi, kesi ile moja kwa moja anaenda kuhamisha kwa mke, anamuuliza. Kwa tena mwanamke mwingine anamuuliza, mume wangu kwani una shida? Chani. Sasa ukute mwanaume mweusi utajuta. Bora hata mweupe kidogo atukimwangalia akutishi. Kiukweli mimi nazungumza. Ukute mwanaume mweusi ti. Ha! Utajuta. So wanaume weusi wanalila msema. Ah, sasa mkute mwanaume mweusi amekasirika. Lulu. Hey, na mimi. Naisi Kevo amemtoa. Maana alikuwa anamuingilia sana Kevo. Kuna mmoja anasema ni ukweli kabisa, Miriam amesema true kama wangu guy. Hayuko romantic kabisa. Mada leo imekuwa yangu.
Na sijui kama mada leo imekuwa yako Rashid. Najua kina yako kuna mbinu tofauti. Kwa romantic kuna mbinu tofauti. Jua sasa style ya romantic ina tofautiana. Okay. Si kwamba ina kitabu kimoja. Kimila wametufundisha kwamba tujaribu kusoma, kusoma ile mood kwa nyumba. Ukiona hivi unajua mzako anakuambia hivi, ukiona hivi. Lakini pia inategemea kama hujaifanya kwa muda mwingi, mzako pia anaona kama umemtega. Kwa hiyo unamaanisha wafunzo kabla kuingia katika ndoa, na wale katika ndoa wajaribu wakiamena tujaribu kuanzia ndoa tusiwe na mishtuko ndani ya ndoa. Ukiangalia hivi unajua unaambiwa nini. Kwaheri tutaona.